Ma. Ma. Me. Me. Mi. Mi. Mo. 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 Rudia. Rudia, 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 mtoto wangu kwa genuine. Rudia. Ma. Ma. Me. Me. Mi. Mi. Mo. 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 Mtoto wangu mnanifanana, mnanifanana wale. Sasa nataka mni promise kitu moja. Unajua nafanya na waongeresa, waongeresa hivi ninavyofundisha, kufundisha vizuri. Mtakuja kuchua msome vizuri, mpite, mkuje kununulia kitu, si ndio? Si hata mnichangamsi kitoko mnakuja kuninunulia nini? Chui. Unakuja kuninunulia nini ukimaliza masomo yako unajua tofauti. Ngazi. Hiyo ndo na sasa. Ipo sana unakuja kuendesa gari. Niambie, pomba. Ninunulie sufuria. Acha wewe ni mtoto wangu fenye una kama unafikiri. Ninunulie kitu ya maana. Mimi nitakununulia kitu ya maana tena. Jana nitakutana na Yesu. Najua unaona. Mimi unajua nitakununulia nini? Nitakununulia coffee. Sasa kofi nimefanya unaniwa kofi niache sasa. Maana kukutana na Yesu huko juu. Sasa najua hiyo saa ikifika utakanikuta ni kama mkubwa utakuja kama mzee tena ushakufa. Sasa mimi nitakuingia kofi. Wewe ni mtoto wangu. Eh. Acha.